hakuna tumaini, hakuna mwanzo mpya, lakini yuko Mungu aanzishaye mwanzo mpya kwenye safari ya maisha yetu. Emsogea mbele za Mungu, mwambie Mungu, ulioniandalia ninakusihi Mungu ukayatimize. Hakukuandaa katika uharibifu, bali alikuandaa katika ushindi, na ulikuja duniani kwa malengo yake, sio kwa malengo yako. Msogea mbele za Bwana tukaseme naye sasa. Mungu mtakatifu, unayeshikilia uzima wetu na hatima zetu, unayeshikilia ubaadaye wetu na kila kitu ambacho Mungu umekiandaa kwenye maisha yetu kwetu, ni amina. Ulituandaa kwenye kizazi hiki na muda huu na saa hii, Bwana, ili ulitukuze jina lako ndani yetu. Lakini viko vipingamizi, ziko nguvu, ziko mamlaka zinazozuia kusudi lako, iwe ni uelewa, iwe ni fikra, iwe ni mtazamo na akili, iwe ni uchawi na uganga, iwe ni vizuizi vya kila namna. Mungu unasimama leo tusaidia. Ile hali ya kuomba ikarudi ndani yako, kwa sababu Yesu akafanyike upya leo. Ile hali yako ya kujari na kusikia bubujiko la kiroho na la kiungu ndani yako, leo ikawe Christmas Day ya kukumbukwa. Yando ribo boshika rabobosang riko basang. Unaona kuna hali ya kudondoka, unaweza kuketi chini, kwa sababu iko nguvu ya Mungu inapita mahali hapa. Iko nguvu ya Mungu inapita mahali hapa. Iko nguvu ya Mungu inapita mahali hapa. Sikiliza, haukuzaliwa kwa kusudi la uharibifu. Ulizaliwa kwa kusudi la ujenzi wa ufalme wa Mungu na kazi zake. Hukuzaliwa ili wachawi waibe hatima yako. Hukuzaliwa ili waganga watumie nafsi yako. Ulizaliwa ili Mungu atumie kipawa chako. Kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu wa Nazareti, ninatangaza kwenu na natangazia kanisa, kuna nguvu inapita, ukae chini. Ukiona inapita ukae chini, kwa sababu ni nguvu kubwa. Sababu wako watu wanajaribu kufanya kile na kile, lakini hawafanikiwe. Kama nilivyotangulia kusema, wako watu wanapingwa na kuzuiwa, sio kwa sababu shetani ameinuka, ni sababu fikra zao na mitazamo yao ipo kinyume. Na kuna wengine wanapingwa na shetani kabisa kabisa. Leo Mtakatifu Yesu, kama neno la Mungu linavyosema, alivyokwenda Gabrieli kumwambia Mariamu, alisema huyo mtoto atakayezaliwa atamiriki, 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 na sio kumilikiwa. Na leo ninatangaza kila aliyekumiliki kiufahamu,
aliyekumiliki kibiashara. Ukifanya biashara uoni kuna sehemu unaenda. Kila unapojaribu kuwa na tabia njema, iko nguvu na kuvuta na kuharibu hiyo tabia njema. Kila unapojaribu kumkaribia Mungu, iko nguvu na kuvuta kukurudisha nyuma. Kila unapojaribu kuomba, iko nguvu inakuja inanyamazisha maombi. Kuna safari ya maisha yako. Kila unapojaribu kusogea mahali fulani, iko nguvu inakuja kukuvuta nyuma ili usisogee mahali fulani. Na yako maagano ya uharibifu ya kichawi na kiganga ambayo yanazungumza kuna safari ya maisha yako na ndoto yako ya mafanikio. Leo kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, hayupo anayepaswa kushikiliwa kiroho wala kimwili. Nafsi yako leo ikawe huru. Acha Bwana akatangaze uhuru wako leo, kama alivyotangaza kupitia Gabrieli alipokuwa anasema na Mariamu. Akasema atazaliwa mtoto, ataitwa Yesu, ataitwa Immanueli, yaani Mungu pamoja na wanadamu. Maana yake leo uhusiano wako ulioharibiwa na wachawi, leo uhusiano wako ulioharibiwa na tabia, leo uhusiano wako ulioharibiwa na nguvu za mila na desturi, leo uhusiano wako ulioharibiwa na wachawi na waganga, leo uhusiano wako ulioharibiwa. Acha Bwana akarudishe, acha Bwana akarudishe, acha Bwana akarudishe kipawa chako ambacho kilipewa Rabasika. Watoto wako ambao wamesema kwa gharama yoyote wachawi watasimama kuharibu uzao wako, leo natangaza na kusema, kwa sababu Yesu amezaliwa kwa kusudi njema, kwa sababu Yesu amezaliwa kwa kusudi na kuwarejesha watu wote kwa Mungu wao. Acha leo Bwana akurejeshe, acha leo Yesu akurejeshe, akurejeshe watoto wako, akurejeshe hatima yako, akurejeshe biashara yako, akurejeshe kipawa chako, akurejeshe afya yako, akurejeshe ushindi wako. Kila kilichokuwa kimeondolewa kwa makusudi kabisa na Shetani, acha Bwana aingilie kati. Nguvu inakuja kwako. Hayupo shangazi, hayupo mjomba, hayupo jirani, hayupo mtu yoyote anaweza kuzuia safari yako. Harabasika. Kila aliyokuendea kwa waganga ili wakushinde, ili wakuzuru, ili waharibu taswira ya maisha yako, ili waharibu kipawa chako, ili waharibu watoto wako, ili waharibu biashara yako, ili waharibu safari yako, ili waharibu kila kitu anachokufanya. Leo Yesu Mwokozi akazaliwe kwa upya ndani ya maisha yako, ndani ya safari yako. Leo Yesu Mwokozi akazaliwe kwa watoto wako, akazaliwe kwenye biashara yako, akazaliwe mkombozi, akazaliwe kwenye tumbo lako, akazaliwe kwenye fahamu zako, akazaliwe kwa upya, akazaliwe katika jina la Yesu, akazaliwe. Kila aliyeondoa maisha yako wakakutenganisha na baraka zako, wewe ukawekwa mbali na baraka zako. Kila aliyekutenganisha na kipawa chako, kila aliyekutenganisha na hatima yako, kila aliyekutenganisha na kila kitu unachofanya kilicho chema cha kujenga ufalme wa Mungu, kila aliyekutenganisha, hiyo nguvu inaondoka, hiyo mamlaka inaondoka. Inabaki ya Yesu Kristo wa Nazareti, inabaki ya Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Kristo wa Nazareti. Riapaseke, kama ulivyosema, wewe utakuwa nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Bwana uwe pamoja na familia hii, Bwana uwe pamoja na wanagori, Bwana uwe pamoja na Tanzania, Bwana uwe pamoja na Afrika, Bwana uwe pamoja na dunia hii. Bwana iko shaka na bashana. Sikiliza, naona mtu mmoja bibi yake alifanya kitu cha ovyo sana. Bibi yake alifanya kitu cha ovyo sana. Bibi yake alifanya kitu cha ovyo sana. Hiyo nguvu unaisimamisha.
Kuna hali inapotokea kiroho, kuna hali ya kutanguliwa. Kabla hujaanza hicho kitu, kabla hujaanza maombi, anatangulia mtu kwenye maombi yako. Kabla hujaanza kazi, anatangulia kwenye kazi yako. Kabla hujaanza kulima, anatangulia yeye. Hiyo nguvu ndio inaisomesha yule. Hiyo nguvu inaisomesha yule. Riabasaka. Na kwenda kununua biashara sokoni, kabla ya ile biashara ili uilete kwenye biashara yako, mtu marikizo ametangulia pale ili kuharibu hiyo biashara. Ukija kuweka pale usifanyike. Hiyo nguvu lazima iondoke. Hiyo nguvu lazima iondoke. Hiyo nguvu lazima iondoke. Hiyo nguvu lazima iondoke. Riabasaka la bosa. Riabasaka. Upande huo kama vizuri, nguvu bwana zinapita. Riko sika la mashamba. Upande huo kama vizuri, nguvu bwana zinapita. Riko saka la mashamba. Kila kilichokuwa kimeandikwa kwenye madhabahu ya wachawi, kila kilichokuwa kimeandikwa kwenye madhabahu ya waganga, kila kilichokuwa kimeandikwa kwenye madhabahu yoyote ile ambayo inazungumza kuhusiana maisha yako, na kupisha nguvu upande huu, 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 nguvu upande huu. Bwana aseme akaondosha hiyo hali. Sikiliza nikwambie, kama wako uharibifu bali huko mwanzo mpya. Leo anza na Bwana, leo anza na Bwana, leo anza na Bwana, leo anza na Yesu, leo anza na Yesu, leo anza na Yesu, leo anza na Yesu. Riko saka rabo mshanda na msika na mbosa, riko mshanda na msika na mshanda, rando rabo sika na mshanda na msika, riko sika na mshanda, rabo sika na mshanda na msika, riko saka rabo mshanda na msika. Nguvu ya Bwana ikapite. Yesu umezaliwa akiwa na nguvu kuu. Yesu alizaliwa akiwa mshindi. Yesu alizaliwa akiwa na mamlaka. Yesu alizaliwa akiwa na uwezo wa kuponya watu. Leo Yesu kaponya watoto wako. Leo Yesu ponya biashara zao. Leo Yesu nakushinda kuomba. Ponya kazi zao, ponya biashara zao, ponya maisha yao, ponya ndoa zao, ponya Bwana, ponya fikra zao, ponya mawazo yao, ponya mitazamo yao, ponya Bwana, ponya mfalme wa amani, ponya maumivu yao yanayowapata kwenye miili yao, yanayowapata kwenye maisha yao. Kuna mtu anaona uchungu sana, weka mkono wako kifuani mwenye uchungu. Nataka niombe kwa ajili yako. Hiyo roho ya uchungu inaondoka. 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 Riko saka la mosha, riko sika la moshana la mosika, yando yaba sika la moshana. Yesu siwache, Yesu siwache, Yesu siwache, Yesu siwache, Yesu siwache. Uchungu unaondoka. Nazungumza na wewe mtu mwenye uchungu. Yote uliopitia, yote ulioumizwa, yote uliotafakari, yote aliyokupata, yote uliopitia, yote waliosema, yote ambao wanakusema, Yesu Mwokozi anapita kwenye moyo wako. Yesu Mwokozi akazaliwa upya. Yesu Mwokozi anapita, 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 anapita. Yesu Mwokozi anapita, anapita. Hizo nguvu za uchungu zinaondoka. Hizo nguvu za uchungu zinaondoka. Hiyo nguvu ni ya kuharibu maisha yako. Hiyo nguvu ni ya kutesa maisha yako. Hiyo nguvu ni ya kuzoofisha maisha yako. Hiyo nguvu inaondoka na Yesu na Yesu. Inaondoka na jina la Yesu. Inaondoka na jina la Yesu. Inaondoka sasa. Hiyo nguvu inaondoka. Saidia mama asidoroke. Saidia mama asidoroke. Hiyo nguvu inaondoka. Hiyo nguvu inaondoka. Hiyo nguvu inaondoka. Hiyo nguvu inaondoka. Uchungu ni hatari. Uchungu ni zaidi ya sumu. Uchungu ni hatari. Unatafuna mtu taratibu. Unatafuna mtu taratibu. Na uchungu uja baada ya kusemwa. Uchungu uja baada ya kupitia maisha magumu. Uchungu uja baada ya kuona hakuna msaada. Uchungu uja baada ya kuona hakuna tumaini. Uchungu uja baada ya kuona hakuna njia. Yesu Mwokozi
kwako, anakufanyia njia, anaweka tumaini jipya, anaweka mwanzo mpya, anaweka njia mpya, anaweka mtazamo mpya. Yesu Mwokozi usiwache, Yesu Mwokozi usimwache mama huyo, Yesu Mwokozi usimwache mama huyo, Yesu Mwokozi usimwache mama huyo.